Hello. Hi. Unaitwa nani brother? Naitwa Arnold brother. Unaonekana kama unajua. Sasa wale wako niangushe. Twende. Hey, every day napenda niwe na wewe. Shauri umenja kunibamba. Staki stories za kunipanga. So hey, every day napenda niwe na wewe. Shauri umenja kunibamba. Staki stories za kunipanga. Hey, oh na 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 na. Oh na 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 na. Listen. I'm not going to be able to do it. Hey, umepita, yes. Yani wewe ni mkali, nenda.